Bei wakati nilianza ilikuwa poa kwa sababu pia hizi nguo zilikuwa cheap. Alafu kulikuwa na uchumi ilikuwa nzuri. So kulikuwa na flow ya customer pia. Sasa hii biashara iko ngumu sana. Hakuna customer. Alafu pia hizi nguo pia zimekuwa bei yake iko gali. Ukinunua ukileta hapa kwa ground unapata customer pia wanataka ambayo iko chini kidogo. So faida inapatikana kidogo sana. Mandividia kijalio kuingia kama kukua rais. Angependa tuangalie sisi wana biashara wadogo. Kama ni tax ya hizi nguo apunguze kidogo ndio pia sisi tupate income ambayo ina make sense. Ndio maisha pia ikuwe rais kidogo.